huenda unaiangalia hii video kwa kutumia application. Labda kuna siku pia kujiuliza labda hizi applications zinatengenezwaje. Karibu kwenye hii video, leo nitakwambia angalau kwa kina kidogo namna tunavyofanya hii process yote. Jina langu naitwa Silvanus, ni software developer na natengeneza applications za simu na websites na mifumo mingine ya kompyuta. Sasa leo nitaongelea tu process ambavyo huwa inavyokuwa. Sasa kitu cha kwanza tunachotumia kwenye kutengeneza software ni kwamba lazima uwe na kompyuta. Kompyuta ndio kitu cha kwanza cha msingi kabisa. Sasa na kompyuta gani ambayo utahitajika kuwa nayo? Kompyuta nzuri ni ile ambayo ina uwezo kidogo mkubwa. Sawa, ina uwezo mkubwa. Kwa mfano kompyuta ninayotumia sasa hivi mimi hapa ina CPU ya Core i7, sawa, ya 2.8, sawa, alafu ina RAM ya 16, sawa, alafu ina 1 terabyte ambayo ni SSD, sawa. SSD ina advantage kuliko SSD pia, na RAM ikiwa kubwa ni advantage, na pia processor ikiwa kubwa ni advantage kubwa, kwa sababu vitu vyako vinakuwa vinaenda kidogo kwa kasi. Kwa mfano sasa hivi tu hapa nilipo, 93% ya RAM yangu inatumika ambayo ni 16, kwa hiyo 8 tu haitoshi, labda ningeongeza kwenda 32. Sawa, kwa hiyo hicho ndo kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni kwamba utahitaji kujua lugha. Sawa, utahitaji kujua lugha za kutumia mara nyingi. Sawa, kwa mfano kama hii project unaiona mbele yako hapa, kwenye project nimetumia lugha nyingi kidogo, nimetumia lugha kama 3 za programming. Nimetumia lugha moja inaitwa Dart, nimetumia baadhi ya Kotlin kama hivi, alafu hizi ni kwa front end, alafu kwa back end nimetumia, back end wanapenda kuandika kwa Go, language moja inaitwa Golang ndio natumia kwa back end. Kwa hiyo lugha ni muhimu, sawa. Alafu pia kuna baadhi ya vitu kama scripting, kweli mimi wanapenda kutumia kitu kimoja kinaitwa GraphQL. Sawa, GraphQL inanisaidia sana kutengeneza, kuna hivi vitu vinaitwa types. Naona types zinanisaidia sana, yani sitaki kuandika sana. Alafu pia GraphQL inasaidia sana kwenye API calls kama hivi, yani sio lazima. Anyway, programmers wanajua. Kama utapenda niende deep, kuniandikia kwenye comment hapo below, sawa. Kwa hiyo ya pili ndio hizo, lazima uwe na languages ambazo unazijua kwa kweli, sawa. Kitu kingine ni kama unatakiwa kuwa na editors. Language unajua, sawa, hizi language unaziandika wapi? Sawa, tunakuja sasa kwenye hizi editors. Sometimes tunahitaji editor to kama hivi. Mimi hapa editor mara nyingi wanatumia mbili sana. Kuna editor moja inaitwa Android Studio, sawa, ndio hii hapa ambayo iko mbele yako, alafu kuna nyingine inaitwa Golang. Golang sana sana natumia Golang kwenye kuandika Golang, alafu na TypeScript kama nataka kuandika server ya TypeScript, sawa. Kwa hiyo hivyo ni hicho na chenye kitu muhimu pia, sawa. Alafu kingine ni kwamba kuna kitu kimoja kinaitwa Git. Hii natumia kwa ajili ya version control, sawa. Kwa hiyo maprogrammers wengi sana wanajua hiki kitu hiki Git. Kwa hiyo Git ni muhimu pia, sawa. Uwezi kuona ila kusaidia kutunza na kukumbuka nini ulifanya, sawa. Baada ya kuwa na Git, tunaenda kwenye kitu cha tano sasa. Kitu cha tano ni GitHub, sawa. Tumia GitHub hii inatumia kwa ajili ya kutunza projekti zangu, sawa. Alafu pia kuna projekti ambazo baadhi ni private na zihifadhi GitHub, alafu kuna projekti ambazo pia ni public, pia na zenyewe zinakuwepo GitHub, sawa. Kama hizi zikienda kwenye profile yangu github.com/katehile, ndio profile yangu, tutakutana na baadhi ya project ambazo nimewahi kufanya sio kama public, sawa. Alafu pia natumia GitHub kama CI/CD, continuous integration na continuous delivery pia. Kwa mfano labda kama unataka kupush labda application Play Store, sawa, ni kitu fani ambacho mimi sipendi kufanya manually, sawa. Kwa hiyo unachofanya unaandika action, ni action
inakuwa ina trigger kwenye kila changes ambayo unakuwa umeiset. Kwa mfano kama labda una branch, labda hii ni production, alafu una push hiyo application inakuwa imetuma GitHub kabisa. Kwa hiyo CI na CID zinanipunguzia sana kazi. Pia GitHub pia inasaidia inanisaidia pia kwenye kudeploy hata servers, unaona. Kwa hiyo siangaiki sana. Kwa kazi yangu mimi vitu vyangu vingi nimefocus kwenye edit za peke yake. Hivyo vingine vyote vinafanyika. Sawa. Kwa hiyo ni GitHub. Program nyingine ninayotumia sana tu nyingine ni kwamba natumia sana Docker. Naona. Tumia sana Docker. Kwa sababu Docker inanisaidia kidogo, inanifanya kuinstall vitu iwe rahisi. Hauhitaji kuinstall, hauhitaji kuwa na Postgres kabisa kwenye kompyuta yako, hauhitaji kuwa na labda Redis kwenye kompyuta yako, unaona. Sasa hivi vitu ni hapa hapa tu. Kwa hiyo inanisaidia kwenye kulearn hizi image na kubuild image zangu mwenyewe. Kwa Docker ni nani nzuri sana hii. Sawa. Pia tukiongelea storage kama nani ya saba ni kwamba mimi mara nyingi sana napendelea kutumia, kama natumia SQL database mara nyingi wanapenda kutumia Postgres. Sawa, mimi napenda sana Postgres. Sio mpenzi sana wa MySQL au MariaDB. Sawa. Sana sana Postgres au SQLite database ndio ambazo nacheza nazo sana. Kwa mfano hii project ambayo unaiona hapa, hii project naitengeneza kulearn kwenye server, yani hiyo ina learn kwenye server, inaweza kulearn kwenye server, inaweza kulearn kwenye simu tu ya mtu offline kabisa completely, ambayo server yake pia tunaiembed kwenye application ya mtu. Sasa kwa hiyo mtu anaweza kutumia offline. Sasa kwa hiyo ndo maana kwanza server yangu naiandika kwenye Golang ili niweze kuiport rahisi, yani niweze iwe rahisi kuiport kwenda kwenye FAT. Kwa mtu anaweza kutumia offline au akatumia online. Sawa. Kwa hiyo ni complicated kidogo project, lakini nimeweza kuifanikisha kama anavyotaka. Sawa. Kitu kingine pia ni kwamba mara nyingi sana anatumia Google Cloud. Unaona hii Google Cloud. Sawa, au AWS. Sawa, kwa hiyo Google Cloud kwenye labda development na CID and CD wanatumia easy GitHub backend, lakini kwenye AWS mara nyingi wanatumia CDK. CDK kwenye AWS naiona ndio inakuwa rahisi sana kwenye kufanya infrastructure nzima ya deployment. Sawa. Kwa hiyo hicho ni kitu cha nane. Sawa, tuende kwenye kitu cha tisa. Kitu cha tisa, sometimes natumia AI. Sio sometimes, kama kuna vitu ambavyo naona vinanisumbua kichwa au sitaki tu kufikiria au kuna kitu kimenishinda mara nyingi, unajua. Sasa hivi mwanzo nilikuwa natumia sana Stack Overflow. Naona miaka sita iliyopita. Sawa. Nilikuwa sana natumia Stack Overflow, lakini kuja kwa AI kama ChatGPT kwa kweli kuna nipunguzia, kumenilahisishia mambo sasa hivi. Ni kwenda tu kwenye ChatGPT, unajieleza kama inavyotakiwa. Mara nyingi sana ChatGPT inakuwa inajua kabisa msaada gani inatakiwa kukupa. Sawa. Alafu kuna kitu kingine cha mwisho cha kumi ambacho pia wanapenda sana kukitumia, ni kuna hizi kitu kinaitwa SQL. Kwa kama natengeza SQL, natengeza project ambayo inatumia SQL database. Mara nyingi sana wanatumia HeatSQL. HeatSQL inanisaidia tu inanisaidia kunani kuangalia files, yani files zimekuwaje. Sawa, yani database structure ilivyokuwa. Sawa, hii hapa ndio HeatSQL. Sawa, kwa hiyo inanisaidia sana kwenye kuangalia hivyo vitu. Sawa, kwa hiyo hivyo ndo vitu ambavyo huwa navitumia mara nyingi. Sawa, hivyo ndo vitu ambavyo huwa navitumia kwenye software development. Sawa, kwa hiyo kama utapenda kuona labda tutorials za coding au vitu tukiongelea software development, amini mtaalam sana hivi vitu. Sawa, unaweza kaniambia hapo chini. Pia napatikana GitHub. Kama ukitaka kuona project zangu kwenye GitHub ni hiyo github.com/katili. Sawa. Ipo Twitter pia. Kama unapenda vitu kama hivi, subscribe. Sawa. Hito Sivans. Bye.